masala ya mtu kumfuata imamu ni mambo yamezungumzwa kwenye vitabu na ni mambo yana dalili za wazi wazi na hili pia ni la hatari alivyoelezea al-akh hapa ni kwamba hakuna ibada iliyobakia ni kubwa zaidi ya swala hakuna sasa lazima uchunge hii wewe mwanzo unavoswali na yule anayekuswalisha kumfuata mtu anaye lingania ushirikina kwa ittifaki ya wanazuoni ni kwamba huyo hafai kuwa imamu na ukiswali swala nyuma yake na wajua kwamba huyu ni mushrik na anahimiza ushirikina swala yako imepotea swala yako ni batil huwezi kuswali nyuma ya mtu ambaye aitakidi kumuomba maiti sawa hakuna swala hapo tumefahamiana waislamu na ni wangapi leo watu wanaoswali katika kwenye maimamu wa sampuli hii wengi sana na swala zao zina masikitiko makubwa swala zao ni batila zote zimeporomoka hizi mtu anazungumza wazi kumuomba maiti kwenda kunyenyekea kutaka msaada kwa maiti ni jambo linalofaa kwamba kulia kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule anayokwenda kumzuru kwenda kulia kwenda kushtakia kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu laysat min alhajr si katika mambo ya upuuzi kwamba kulia kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule anayokwenda kumzuru kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule anayokwenda kumzuru kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule anayokwenda kumzuru kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule anayokwenda kumzuru kwenda kulia kwenda kushtakia kwenda kulia kwenda kushtakia kwenda kulia kwenda kushtakia kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu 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 laysat min alhajr si katika mambo ya upuuzi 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 na mwingine naye aseme ataka aya kwenye Qur'ani na Sunna inayothibitisha kwamba haifai kumuomba maiti haifai kumuomba maiti sasa tunataka dalili mina kitabu wa Sunna baadhi nikataza kumuomba maiti hawa watu ndugu zangu wanatangaza wazi kwamba wao wanakubali shirki wanatangaza wazi sasa madamu wametangaza wazi fatwa inatoka wazi pia ya kwamba hawa ni mushrikun na kuswali nyuma yao haifai anayesema kwamba ewe shekhe wangu we Sheikh fulani bin fulan nadhani wanisikie huko uliko Pesa da chuma tukutetea. Ustaz Muhammad. Ndio. Ustaz Muhammad Albini huko nisikia. Ustaz Muhammad Albini huko nisikia. Ustaz Muhammad Albini huko nisikia. Niko tayari. Alhamdulillah. Miata mbegu. Maana yake unajua nini? Ha? Maana yake ni kwamba huyu Sheikh anayeitwa yuamsikia yule anayemuita. Kwa maana hiyo shekhe anajua ilmu al-ghaib. Sasa yoyote anayeitakidi kwamba maiti wanajua ghaib na wewe ukimuita yule maiti yuakusikia matatizo yako na atakujibu hii ni kufuru. Hii ni kufuru kabisa. Kufuru iliyo wazi. Huwezi kusema shekhe fulani Natumai huko uliko wanisikia anayemsikia mtu anapozungumza ni nani? Allah peke yake. Labda uzungumze unayemzungumzia yuko hadhir huyu hapa. Sheikh Muhammad na yuko pale. Sheikh Muhammad ni huyu kwa mfano. Sheikh Muhammad wanisikia nadhani kadha na kawa yuko hai. Mawili
yuko hai na yuko hadhir. Aweza kawa yuko hai lakini hayuko pale. Pia ukiitakidi kwamba yuasikia ni kufru.